Hello, welcome to my YouTube channel. It's Amina Hassan. So leo ndo tutatengeneza kabsa. So kama mnavyoona, tutaanza na kuosha kuku wetu. Hakikisha kuku unamosha vizuri, yani unamosha vizuri. Unaweza kutumia limau, unaweza kutumia chumvi, yani siki bora tule kuku uli ukakati na nini kila kitu kimalizike. Chukua kisu chako kimoja cha limau, kamua kwa dakika 5. Then chukua pani yako, tia mafuta unaoyapenda wewe. Kitunguu chako kimoja kikubwa cha red au cha white kitia hapo ndani. Cook it well. Ukiona vitunguu vimeanza sasa kuiva, unachukua pisi zako za kuku unazitia mle ndani. Pisi zako za kuku zile zilizo marinate unazitia hapo ndani ili ziweze kuiva. Utajiuza kiasi tu basi. Halafu utatia na cardamom, yani mdalasini na iliki zako. Utakoroga kiasi. Kukoroga huku ili ule mchanganyiko uweze kuchanganyika vizuri. Tutende viazi vyako. Viazi utakata size upenda wewe. So viazi vingi wala kidogo. Then go in with your tomato paste. Tomato paste unaweza kutia kijiko kimoja ama vijiko viwili ili unavyopenda wewe. Then ginger paste na garlic, ama ukitaka unaweza changanya tu vile unavyotaka wewe. Afu unachukua na dania ya unga, parsley powder. Mchele wako basmati jamani, uoshe na uruweke. Jamani, narudia tena, uoshe uruweke. Aya, mimi nimetumia vikombe 3 vya basmati rice, nimetia vikombe 4 vya maji. Ongeza na chumvi yako kiasi, koroga mchanganyiko uwe vizuri. Finika na uwe unaangalia. Kama una wasiwasi, unaona huwezi kutumia jiko la gesi, unaweza kutumia rice cooker yako na unaotokezea wali vizuri. Fumua uangalie. Wali ukiona umeanza kuwa vile, utapunguza moto ili uweze kujipika na kukauka vizuri. Aya, kama mnavyoona tena hivyo, then after 10 to 20 minutes utaangalia vizuri. Hakikisha wali usiwe mkavu sana na usiwe maji. Umeona? Hapo wali wetu sasa hivi upo tayari kwa kula. You can serve and eat and enjoy. Jamani, that's kabsa rice. Uchi chakula ni cha Yemen. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like. Thank you. Bye bye.